The national government, through the Ministry of Labour and Development, now wants the youth to seek employment opportunities from the internet. This follows the countrywide protest led by youth branded as Gen Z, witnessed for the past 2 weeks. Speaking during a tree planting exercise at Taita Taveta University on Saturday, where more than 5,000 seedlings were planted, the Permanent Secretary for Labour and Development, Shadrack Mwadime, highlighted significant progress in Kenya's employment sector. Na kuna elfu moja, miche elfu moja, tutapeana pia kwa mashule yetu, ili watoto wetu wajifundishe umuhimu wa kupanda miti. Kwa sababu wanapopanda mti na kukuza mpaka ukue umekomaa, pengine ukikatwa mti huo utaweza kuwapeleka university, ama miti hiyo ambao wamepanda utaweza kuwapeleka university. Sisi kama mwaka huu tutatakana to raise 10 million seedlings. Hizo zingine zitatoka wapi? Hizo zingine zitatoka kwa groups za wananchi, wamama, vijana, na umeambiwa na PS pale kwa mpande mweke nurseries. Tuaje kununua pesa mfukoni, vijana, kazi kwenu. Mwadime urged the protesting youth alliance Gen Z to visit government portal and apply for the available jobs. According to the PS, there are more than 300,000 jobs vacancies uploaded by the private recruitment agencies due to the ministry's emphasis on transparency. Utapata kwamba kuna kazi 1,300 ambazo zimewekwa kwa hiyo website that have been uploaded by private recruitment agencies. Kwa sababu tumewatilia mkazo, lazima waziweke hapo. Na nafurahia Gen Z's kwa sababu leo wamekuja, tumepanda miti na hao, tumesema kwamba tunashukuru, wametuambia wanataka kujua maslahi yao kuendelea mbele itakuwa namna gani. Mwadime further stressed that the government strategy is not to encourage permanent migration but rather temporary employment abroad. John Matava, Prime Africa News.